kufanya nyefu nyefu hapo town. Sisi kama jeshi la baba, sisi kama jeshi la baba, mnasema anguka nayo, sema anguka nayo, tutaanguka na nyinyi, kwa sababu sisi hatuchezi. Na imagine backup ya jeshi ya baba na GSU plus tear gas, outcome itakuwa nini? Siti mtu yali itakuwa noma sana. Kwa hivyo msijaribu tafadhali, ninawaomba kama mnanielewa, na kama mnaelewa, mnajua ya kwamba Raila Mulo Dinga ni mzee anaona mbali, tafadhali ninawaomba wanajensi, huyu mzee mnaona, msimdharau. Aliona mbali, aliona Kenya iko karibu kuchomeka, na aliona ya kwamba ni mzuri wakati wa Kenya wakae chini tujadiliane mambo yenye ina affect nchi yetu. Lakini sisi vijana wenzetu mumekubali kutumika na wanasiasa wengine, wale wenye walipinga baba 2022. Wakati walikuwa wanapinga baba, si walijua Ruto atawanyanyasa kama ama watajua, hawakuwa wanajua, si walijua ya kwamba Ruto mwenye wanaweka kwa kiti ni mtu mwenye atakuja kuwageuka. Lakini saa hii wanataka baba afanye nini? Ati baba simame nao, na wenyewe wali